Na hii wameua sasa karibu zaidi ya 100. Watu kama hawa mikono yao imejaa damu. Mikono yao imejaa damu. Hatuwezi kuongea na hawa watu. Hayo mimi nasema no dialogue. Tunataka action. Yule bwana nani ati Warakome astakiwe. Yule mwingine anaitwa Bungei ashikwe, astakiwe. Bungei must go, sio? Sivyo? Alafu bwana Ruto je? Tumesema sisi kama Waazimio hatuwezi kukaa chini na watu ambao mikono yao imejaa na damu ya vijana wetu hapa. No dialogue. Tunataka action. Dialogue or no dialogue? Wangapi wamesema no dialogue? La pili, Ruto aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende? La tatu na la mwisho, Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke aende? Na polisi, hakuna haja ya kuwapiga wananchi ambao hawana hatia. Na tunasema hata kama Koome ameondolewa kama yule msimamizi wa polisi hapa Nairobi, tunataka huyo Adamson Bungei na yeye pia aondolewe, kwa sababu haiwezekani watu wanawawa kinyama, wanafungwa kama takataka, wanarusha ndani ya maji nyuma ya kituo cha police station, si ndio?